Do
kayane ngire nyaguso ase okuba ko Cristobal ngere osawe na nyanjera one na moko litu rero ikegera nyangi yane na gajira se amatuka matambe ugera nyasa ngambya mono atuli ndira tekiri tukeri na ndo tsenga ko tari tukeri na sai para ro kwanja kwae kina gajire emyaka emirongo ebiri ndira ikera bakere ikuriale hana na ro kire ko ro kuri eri kana ro ngabe bachira banga mono mono tsenga nyangi yane ko tere ko ya ko sa banya sai atuli ndira tukeri ale lima na ande ko ika bali batara ika ba batani sira ya balene bai kere to sangye nyangi My name is Dora Kerubo. I am so happy and excited because of today, a very special wedding that you've been waiting for. This has been a long-term friend, Elizabeth, and she has been waiting for this wedding for a very long time, and the day is today. I've been supporting them already, but I'm so grateful that the day has come, and today is going to be the very day that she's going to be happy the rest of her life. So ngwa kambia mwana asibiosi, na sawa itase senye nyangi yeye, pamenye no morembe, na inche nkoro yane, ego oke, baso asama sakramento. Thank you so much. This is an occasion that we have been waiting for a long period, but God has given the chance for fulfillment today. We have been longing for this wedding so much. But Father, you have done what we wanted. I want to enter into the Holy Communion by having a sacramental marriage with my lovely wife, Elizabeth. It's an occasion that will remind us the long journey we have struggled with within our life. Otherwise, Marge will be said later. Father, in church, we really thank you for solemnizing this occasion for my brother and sister. I think we wish them well in their Christian life. This is a very fundamental occasion which ushers them to Christ. It's very important that you have to be very strong in the church, because you have to become pillars to the church, build the church, bring up the children in the Christian way. It's very important that when a family which is united and which follows Christ, the children will become very wonderful Christians, and then we wait for the Lord's coming. Thanks for the occasion. We thank everything for today. Thank you. Siku hii tumekuwa tukiimba cha kwa muda mrefu, lakini sasa imewadia. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni mwema. Kati ya vitu ambavyo unajifanyia wewe mwenyewe katika maisha yako ni harusi, kwa sababu unaposaliwa wazazi ndio wanakufanyia hiyo harusi. Ukifa hauoni unafanywa harusi, ndio unafanya peke yako, unachitetea katika maisha yako. Kwa hivyo bwana na bi harusi ambao ni bwana na Elizabeth Singeri, tunawatakia mema wakati ambapo wanafanya harusi. Ni matumaini yangu kwamba watakuwa makini sana katika harusi yao, na juu ya hayo wawe na ushujaa wanapomtumikia Mwenyezi Mungu ama wanapomfanyia Mwenyezi Mungu kazi. Sasa mom, sasa dad. By the way, to be honest, my mom looks beautiful. Actually, nakaka msichana mdogo. And dad, a handsome guy. Though ni mtol, najua atafikiana tu. I'm happy by the way for my parents. I'm very happy. I'm extremely happy. Actually, wananifanya nataka kufanya wedding hata mimi. So, I wish them the best. I wish them all the happiness in this world. And I really thank God. Ameweza kuwafikisha hii day. Bye. My name is Esther Ngeri. I'm the last born in the house. And I'd like to wish you all the best. Congratulations to you, mom and dad. My name is Agwe. And I'm very happy and grateful to my mom and dad. Since we were born, we've learned so many things from them. And they have cherished us and treasured us. And they have taken us to God, Christ,
as they are doing their church wedding. So I want to wish them success and a happy life after Abby. My name is Brenda Ongeri. I am the firstborn in the family. And a lot has been said. All I want to say is congratulations. And this being a new chapter in your life, I wish you well. And yes, ¡Gracias!
tercer sábado de marzo, sura ya pili, mstari wa 18 hadi 24. Sasa mawezo kutana ni kukula sige tabu ndio mtakano. Ibere, umenaisa anaisa tu mpaka ya anja nongezele na ime. Silenza a se o mondo oria arore guna agoci roca na guna aro gete che la ege tu guattire moio e dietaria e il cava di la dio e dio o mondo io a caroca che la ege tu guattire Nakela enyambi ekoyuruka. Nakela egiti orotana edenda yae. Oele, taroleka na omokonyo onde warako nene. Egyomo nene yasae, akabekela omondo olia, chikono chibi tomono. Ekaraire, akamurusia oro baruwae, oromo. Na akayoneria, Sinyama ase alia. Na orwaru doria omonene yasae arusetia ase omonto doria akarutonga rokaba omopungu. Akamuirela omonto doria kamuira omonto doria. Tenyo omonto doria alatewa. Bono, oyo neri uruga uruase ama wane. Na sinyama uruase enyama isiane. El enigo hará rupe un mufungu. El diagra digo hará rupe hace un montaje. Asayo, un mundo, nartige, dicen a nina. Habla la nena mocae, nabo, babere, nabave, un mujero de hombre. Sin nada yo con él. Ahora está, mamá, guaca, veren. Como te cachara, mufiaba el beso. Y estará, ¿no? Oro tiene el valle, y me lo han querido en el estado. Vaca, y me lo han querido a todos, y me lo han querido. Oma, toma. La inglés avanzada. Guante a la fungo, vaino. Una Cristo antes de ecaniza. La inglés a que rua o mañana hace que estudiae. El yo añade, por el tema, hace o por el día, hace amate, na hace lingana. El niño añade fuera de la escaliza y agua de él. El tari, la que moa, vosé, homoria. Vosé, dice yonsi, unaya. Por ende, ebre, el cielo, el tari, la comocha. La moringo, el buen erete, abastacha, vance, abacubago, una, el bebé, y hago, abayene. Oye, vance, Wakamwendea Yesu wakamjaribu wakamwambia, Je,
Thank you.
Elizabeth is coming. Tangazo, tangazo, tangazo. Chris, kuwa tayari. Eliza, yuacha. Okoraya, okoraya, okoraya. Chris, kabange. Que un mango chari. Announcement, announcement. Chris, be lady. Elizabeth is coming. Tangazo, tangazo, tangazo. Chris, kuwa tayari. Elizabeth, yuaja. Announcement, announcement. Chris, be lady. Elizabeth is coming. Don't worry. Ingeniería,
Wapenzi wapenzi patia kwenye tumekuja kwa ajili ya kupongeza hawa ndugu zetu na kuwaombea Mwenyezi Mungu asiri kuwalinda na asiri kuwaongoza katika maisha, si ndivyo? Kwa hivyo wapenzi wapenzi, kwa masomo yetu ya siku ya leo, somo letu la kwanza naye Mwenyezi Mungu aliposema kutoka katika somo letu la kwanza kwamba si vema mtu huyu aishi peke yake, Bwana Mungu akasema si vema mtu huyu awe peke yake, utamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hivyo hiyo tunasoma kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliumba kwa sura na mfano wake na akaweka ndoa ikawa rasmi katika maisha ya mwanadamu. Nalo somo letu la pili, wapenzi wapenzi, tunasoma yale ambayo tunahitajika kufanya ili tuweze kuwa wakamilifu katika maisha ya ndoa. Jambo la kwanza, Kristo mwenyewe anatuambia kwamba tukaenende katika upendo. Kuna yale mambo ambayo tunastahili kuwa nayo ipo kwa zetu tuweze kukamilika. Kama la kwanza ni nini? Kwa hivyo katika maisha ya ndoa, ili tuweze kuishi vema, jambo la kwanza tuwe watu wa upendo. Ndiposa tumesikia Paulo Mtakatifu akitwambia wale wa Efeso, ndugu zangu kaeneni katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi. Haya, sasa hapo chini wanaume wakaambiwa, ninyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyowapenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Kwa hivyo wewe kama mume katika familia yako, ni heri uweze kuwa mtu wa upendo, uweze kuwa mtu wa upendo. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Hebu tuseme ampendaye mkewe, hujipenda mwenyewe. Ni ukweli? Kwa hivyo katika maisha yetu, ili ndio ndoa zenu zisili kukamilika, ni heri mweze kuwa watu wa upendo. Kama sasa huyu ndugu yetu Christopher, pende huyu mke wako kama nafsi yako mwenyewe. Na wewe Elizabeth, mpende huyu mzee, hakuna mwingine tena. Au namna gani? Hakuna mwingine tena, huko nje ni kubaya, si ndivyo? Huko nje ni kubaya. Kwa hivyo tunawaombea mweze kuwa watu wa upendo. Jambo lingine la pili, ili ndoa zetu zisiri kukamilika, ni heri tuweze kuwa watu waaminifu. Hebu tuseme waaminifu. Au watu ambao wanaaminia. Si yule mtu ambaye akiona mwenzake wa ndoa yuko anaanza kufanya yale mambo mengine. Kwa hivyo ni heri tuweze kuwa watu ambao wanaaminiana kwa mawazo, kwa maneno na kwa vitendo, nasi tusije kufanikiwa na kuongozwa katika maisha yetu. Waambiwe ukawa mtu ambaye anakula mloba na mpango wake. Wakingia wako na mitano ya kando, tano ya karibu, tano ya karibu zaidi. Wewe lazima mtane uishi kwa maisha ya uaminifu. Jambo lingine katika mabara tatu katika maisha ya ndoa ni kuwa watu ambao ni wa msamaha au watu ambao wanahurumia. Kwa sababu unajua kwamba sisi wote hatuko kamilifu, na huyu ambaye umeoa, unajua huyo si ndugu yako, ni mtu umekutana njiani, si ndivyo? Amekuwa mke wako, amekuwa mume wako. Unapokosana kwa njia moja au nyingine, ni heri uweze kuwa watu wa msamaha. Learn to say I'm sorry. Tusije tukafanya tabia zetu kama uwanja wa kukumbushana mabaya. Kuna wale watu wengine ambao ikiwa mzee wako aliukosea mwaka 60 tarehe moja, sasa ukikosana kitu kidogo unamkumbusha yenye mlikosana mwaka 60 tarehe 7 saa 2. Pia mwili. Hapo kwa sababu mwa hapo yenye pesa nini? Ni mambo ya dhamana. Hapo sasa mtu kwa mwenye ria kama wasa ni makala yake kile. Mtamlikane kwa tabia zenu nje. Kwa hivyo katika maisha yetu ni heri tuweze kuwa watu ambao wanaomba msamaha. Tunapokutana kwa njia moja au nyingine,
Na jambo lingine katika maisha ya ndugu hivyo msije mkasahau. Jambo la kwanza mwe na upendo. Jambo la pili watu ambao wanaamini, wanaamini. Jambo la tatu tuwe watu ambao wanaomba msamaha katika maisha yetu. Jambo lingine ni heri tuweza kuwa kwa Kristo wenye nyenyekevu na watiifu wa amri zake Mwenyezi Mungu. Kwa sababu tunajua kwamba ndani alikuunga Mwenyezi Mungu alikuumba kwa sura na mfano wake. Ili tuweze kufanya nini? Tuweze kujua yeye, tumpende yeye, tumtumikie yeye, baadaye tuweze kushiriki katika uzima wa milele. Katika uzima wa milele. Kwa hivyo, katika maisha yenu msije mkasahau Mwenyezi Mungu au yale mema yote ambayo Mwenyezi Mungu amesidi kuwatendea katika maisha yenu. Kuna wale wengine wanakuja kanisani, wanafungalishwa ndoa, lakini sasa kuanzia hiyo siku wanaachana na mambo ya jumuiya, wanaachana kushiriki kanisani. Ili uweze kufanikiwa, ili Mwenyezi Mungu asije kukuongoza na kubariki katika maisha yako, ili uweze kumweka Mwenyezi Mungu mbele. Heri, heri, heri yao wana uzima. Heri wanaoamini Bwana Yesu. Heri yao wana uzima. Heri wanaoamini Bwana Yesu wana uzima. Ukiangalia maisha yao yanapendeza. Heri wanaoamini Bwana Yesu wana uzima. Kwa hivyo mjifunze hiyo. Kwa hivyo ukimtumainia Mwenyezi Mungu hata familia yako itapendeza. Ukimtumainia Mwenyezi Mungu katika maisha yako hata kazi ya mikono yako itapendeza. Kwa hivyo tusije tukamsahau Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alituumba kwa sura na mfano wake. Kuna wimbo niliunda unaenda hivi: tunapendeza. Sio kweli? Tunapendeza. Ndio kile mmoja mwangalie mwenzake. Hiyo tunapendeza. Tunapendeza na tunatoshea. Hebu tuseme tunapendeza na tunatoshea. Tunapendeza na tunatoshea. Hivi ndio sababu unaanza kuimba. Nilikuwa na tafakari kuhusu hilo somo letu la kwanza kwamba Mwenyezi Mungu alituumba na kila mmoja wetu tunapendeza. God created everything and everything that God created is good. Sawa sawa? Tunapendeza, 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 tunatoshea, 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 tunatoshea. Sasa hapo chini kuna mambo mengine. Kwa hivyo tunapendeza na tunatoshea. Tunatoshea. Kwa hivyo hiyo naisa? Naisa. Ndio hapo kuna mtu mmoja ndumezi. Gato kipi azipate mnajua haya mama. Nani wake? Ufanye nini? Yeye mamsuli alitakaze na kutabisha kwa maji katika neno. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Mpendaye mkewe usipenda mwenyewe. Maana hakuna mtu amchukiaye anayemchukia mwili wake popote, bali ulisha na kuutunza kama Kristo naye alivyotendea kanisa kwa kuwa viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye ataambatana na mkewe, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Lakini kila mtu apende mkewe kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe. Wewe kama mwanamke usikose kumstahi mumewe. Usije ukakosa heshima kwa mzee wako. Sawa sawa? Usije ukakosa heshima kwa mzee. Yeye anaweza kwa kesa mzee wangu itawa yake. Utu. Mwaka mmoja. Mwaka mmoja kwa kwako. Sawa. Haya. Mwaka huyo ni roho tukio vipi? Wewe vipi? Sasa yeye ni kwa nini mwaka huo sio kwa mwiti kwa kumeleka? Tumo jela za tinko kwa kweli. Kai. Haya. Lazima uwe taishi. Ni lazima tuweze kuwa wakati hivi wakisa prinsi asa wakati huu. Kuna majaribio mengi katika maisha yetu. Watu wamekosa upendo, watu wamekosa kuwa na msamaha,
wanapokosana kwa njia moja nyingine, lakini la maana ni kwamba ili tuweze kutambikana katika maisha yetu, ili tuweze kuweka familia zetu tuwe kama kanisa ndogo, tuongoze na upendo kwa Mwenyezi Mungu, tuweze kuwa watu wamoja katika maisha yetu, tunene mamoja, tuwaze mamoja, tutende mamoja. Mwana nasi tuwasili kufanikiwa katika maisha yetu. Mwani ule, na tuwe watu ambao wanampenda Mwenyezi Mungu, tuwe watu ambao wanampenda Mwenyezi Mungu. Sasa, kuna kitu kwa laisa shambaha. Ya, kwa kitu kwa laisa shambaha. Kutuwa na yuko kwa laisa shambaha. Ya, watu wako li, mwenye mwenye. Kukia kwa laisa shambaha nyo mwenye. Bueno, me acuerdo de la línea de la línea de yo.
Ziwe ishara ya mapendo na uaminifu wao katika maisha yote.
Tunaomba hayo kwa jina la Kristo Bwana wetu. Mungina wa dini wakwa ni mwaka wa dini.
Tunashukuru Bwana Mungu wetu. Ni wema na haki. Kweli tunasema na haki, tukushukuru daima na popote. Baba mwema, kwa njia ya mwana mpenzi Yesu Kristo. Uliumba vitu vyote kwa njia ya neno wako. Tena ukamtuma kwetu kama mwokozi na mkombozi. Akajifanya mkuweza kwa Roho Mtakatifu akazaliwa na Bikira. Kwa kuwa alitaka kutimiza mapenzi yako na kupatia taifa takatifu, alisulubiwa msalabani akashinda mauti na kudhihirisha ufufuko. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunatangaza utukufu wako tukisema bila mwisho. Damu ya agano jipya na milele itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa mwenendo wa dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Hili ni fumbo la imani. Bwana tunapokumbuka kufa na kufuka kwake mwanao tunasalimu kada uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetendea kwa mbele yako na kukutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo. Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani, ukamilishe katika upendo sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu mpenzi wa kwanza na askofu wetu Joseph na watumishi wako wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki wakiwa na tumaini la ufufuko. Wakumbuke marehemu wote, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Mwenyezi Mungu, kwa njia ya pekee tunaombea hawa ndugu zetu, Bwana na pia Rusi, Kristofa na Elizabeth, usidi kuwabariki, ubariki kazi ya mikono yao, familia yao iwe kama kanisa ndogo, daima waweze kuishi kwa amani, umoja na upendo, na pia waweze kuwabariki na ubariki watoto wao wote. Tunakuomba utuhumie sisi zote, ili tustahili kuliko uzima wa milele, na kukusifu na kukutukuza. Pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, mitume wenye heri na watakatifu wote waliotembea na kanisa.
tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Amina. Sala kwa ajili ya kuombea Bwana ati harusi. Ndugu zangu, tumuombe Bwana awatushie baraka ya neema yake hawa ndugu zetu ambao wamefunga ndoa. Ee Mungu uliyetakasa muungano wa ndoa kwa fumbo tukufu, umeonyesha katika agano la ndoa fumbo lililo kati ya Kristo na kanisa. Umtazame kwa wema mama huyu mtumishi wako Elizabeth aliyefunga ndoa, ambaye anakuomba ushadie baraka yako, neema ya upendo na amani iwe ndani yake daima, wapate wanawake watakatifu wanaosifika katika maandiko matakatifu. Moyo wa mume wake Christopher uwe na imani naye, amtambue kama mwenzi na mrithi mwenzake wa neema ya uzima, ampe heshima ipasavyo, ampende daima kama Kristo alivyolipenda naye kanisa lake. Na sasa ee Bwana, tunakuomba hawa watumishi wako Christopher na Elizabeth wadumu imara katika imani ya amri zako, wakae unyumba, watambulikane kwa tabia yao njema, injili watie nguvu kwa mshuhudia kama Kristo kwa watu wote, na baada ya kufikia uzee wanaotumaini mwisho ufike uzima kwa wateule wako na ufalme wa mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Sima, yes, and your son, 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 and your son
Ya basi, sumba najua.
anamlisha bwana yake Riliato. Kuna wako le nani ono tenda balance. And we are very happy that we have added two, one social.
My number one, yeah. And then I go one. Juntos a querer mono, maternamente, y no maternamente, otro ya está. Mi God es nati, está teca en la fe, y a mono santa. Ok, te dan a mi hermano, hace una rueda, van a estar, va a ser la que hay en un momento, en la lista de. En base a la sae, no hubo por el diván, en el proyecto de la ley, se mojó el maestro de vía, en tu cruz la tantía va a ir. Sawadi ya bonis kere, bayar rabat.
tuare de mesa ne omo tungi no loro sawa bali banogwete bali ban togos si sensabet bali sawa kenga paka de tambo ke ken e kwa yana kabatiare ne kagu ke ye e kwa tuakori tu acordi de que está qua o yo vuelta que hoy es qua ya a no tener sí es mi Cristo sí está bien agua de mis tres ah ya cura es qua y cada que muero para que tu morio cuando es tú hay que dar a la región que ti a porque va a vivir hasta saludo ya bueno sana Yamano. Sometimes we go to the house.
tora yungamu kikero abon abana mbale gai ganta eto kwa kero vijamono abana bali wakwa tete neti gana iba chono mini na mwenza vijamono sana wamefanya kazi nzuri nojo kuna wakwa kuruka wakwa tarano kuyaroli vijamono abanta bakore gasi mbuyana babale ndete net muroje buna gara gabeka ngige yento kere kiare na dero na lege kone yento ke goita na naiga bia mano sana abanto bon suba kore gasi bia bari baro so si sairi sabeti gani bia mon mupalikiwe sana mwe sufire ko ruga ari pakaga iga ya saba sisin abali mubaru ko na ko bali ba Sense.
Amén.
Mumefanya chambo la busara sana kwa kufunga ndoa ambao ni ndoa ya Kristo. Leo hii mmeingia altarini bila kusurutishwa na yeyote, bali mmejibaraka ninyi wenyewe, mkaapa ninyi wenyewe, nasi wale wenye tumefunga ndoa miaka nenda miaka rudi, leo hii tulikumbushwa tu ya utamu wa ndoa zetu. Lilitwale ngawa tanga iko kwanjira mangara yose kingona batewanga ya mina aje kwale ko kunyo kuminga wa ekikira jina makomo iko nganaye wati kioro kerekia ba mite kiba kali wenzetu hawa kila raheli kwa maisha yao. Chambo la pili, abami nto Kennedy na hoyo minto Nora pia mwana sega asingiye yo kusukuma abami nto ko batuma bakabagwa litaye. Kazi nzuri, mbarikiwe na Mungu awajalie neema zake bila kikomo. Aba mentere botande tali bonzi ondaye bwakorire nyangi akarukuri yomo mwanzi na beko nyale kanoga yanda kuri yomo mwanzi aika asora watenga msore taki igombwa teranire eliyo agoche kiriko rugoro bakanze okuanga sio kazi rahisi kupata umo mwanzi bunoyi. Ekemo giyoka, na ame ni inu natika ili aseke. Mba iyo waga akarange mono, muna wangwa na avu. Ewe neke genikia maana geta keire koko ruwe nkei. Aba genia batanga ni wawo ya ukerobe ya mbalani. Ewe, Elizabeth ila erongo gendo yoko kuwa ni muswati omina asakari. Igongo. Ike tamba akia ungele. Ile iso yao. Hei. Akero Kristo wago ya kogenda korora bu mwana ngana kingo adale kuburi ribot ego tiaye ningo oyero je lakini kwa ye cheki eliso buya ama sikani alia ali mwana netenga
Nanjiro, una continua de Garifu, Narolegas, Wap. Diamono. Mirena, Mirena, Mina. Diamono. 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 Na wasalimu wote. Hajambo. Majina ni Kevin Masoti, church member of Jesus. Karibu sana. Wana secretary. Come on. Uhiri. Yamano. Estaba atera mo polito eso. Yamano. Eh babo. Ona koi riva. Kazi mwalimu. Madam Nora. Omoyo. Mr. Omoyo. Una machia, güey, que coa, que coa y todo.